Bwana ndugu yangu. Hivi mbona unakaa kama una mawazo? Mimi bwana, tangia siku ile tumepiga piga story na nini, ile siku ile niliporudi. Nimekutana na yeye ndugu zangu pale. Tukaongea baadhi ya mambo. Nikawapeni story za kuhusu shule wenu. Na pia ninyi mkanipa story zenu za kuhusu mtaani. Kiukweli mimi zile story zenu nimeziona ni za kawaida. Na kama zijanitisha hivi kidogo ndani ya moyo wangu, zile story zimekuweza kunitisha. Maki acha ncheki. Wewe unaingiwa na hofu. Wewe uliotoka kwa babu yako kijijini. Ila yote tisa. Natambia elimu yangu na nalingia pia elimu. Shida kubwa ninachoomba unisaidie nipate mtaalamu. Jua mpaka nimekupata hapa wewe jue ni mwenyeji sasa hivi ushakuwa mwenyeji ndio enguli. Hebu nifanyie mpango kama wewe unaweza kuishi kwa amani katika huu mtaa. Na mimi nataka nipate amani ya moyo. Unawezaje kunisaidia na mimi nikawa ni miongoni mwako? Nisiishi kwa wasiwasi, maana roho yangu iko juu juu kana nacheza bila basketball, yani muda wote unadunda kama kitenesi. Shida yangu mimi bwana ni nipate mtaalamu kwa kuweza kunisaidia na kunisaidia. Da, mtaalamu umepata? Acha. Ya, mtaalamu umepata. Na wanasema anayetaka apewe. Na mimi nataka. Umepata. Kwamba safari yako umeahirisha kwenda kutafuta kifurushi cha mwezi. Hayo utaachana nayo. Fanya kama vile ile hizi ilikuwa ni trailer. Lazima uwadanganye watu. Kuna shehe mmoja hivi niko naye. Shehe. Ya. Huyo shehe ni gani? Amesaidia watu wengi sana. Mimi mwenyewe namtegemea sana. Usilete mambo ya ovyo ovyo. Wewe umetaka nikupeleke sehemu ambayo mimi naishi kwa amani. Yes, daktari. Ana ipa nani wewe? Wewe shehe bwana anaitwa shehe Maulama. Maulama? Hapo kuna shaka. Sio Maulama. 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 Kajua hawa Maulama anajiita Maulama. Na mimi nataka. Basi kama unataka amini kwamba umefika. Karibu. Asante. Salamu alaykum sheikh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema? Safi. Unaona umekuja kijana? Sheikh, naona una uhaba hata uvivikalio hapa. Hapo unapokaa hapa natosha kabisa sheikh. Sawa, twende katika lengo. Na dhumuni la kuja hapa. Ah, niambie lengo lako. Wewe ni sheikh wewe? Ndio hivi sheikh. Ujue huu mtaa wenu bwana una vitisho vitisho na kijinga jinga. Yaani vitisho fulani vya watoto. Mimi nimekuja kwako hapa kwanza nataka nitete. Jue, kuna mabinti hawa. Mawili. Mtaa wana sifa mbaya. Hivyo katika shughuli zangu nimesema, ngoja kwanza nikamwoneshe, lakini mashe wengi mimi siwaamini. Kwanza kabisa lazima uwe na imani. Ah, imani yangu hapa. Kwa mashewa shewa sasa hivi wa mjini kama wewe. Sasa kama imani haba umekuja kufanya nini? Kujitetea. Unajitetea je wakati imani haba? Wewe una matatizo. Wewe una matatizo. Cha kwanza wewe ni mkurupukaji sana. Mropokaji. Alafu unachokoza vita uiwezi. Alafu unakimbilia kwa mashewa. Tena kwa mashao unaona hawana msaada na wewe tena. Sasa umekuja kufanya nini? Sheikh. Ushawahi kupigwa? Na, nimepigwa sana. Cha kwanza naomba tuheshimiane. Mimi nimekuja hapa kwa heshima. Maswala unaoleta wewe ni maswala ya kutaka kuleta vita. Na kama vita ni vita mura. Sio kwamba eti kuja kwako kwamba eti nakuogopa. Nimekuja lengo na madhumuni nijitetee na nijiweke sawa mwili wangu.
Maswala mengine kuniambia mimi mkurupukaji. Staki. Maswala kuniambia sijui mimi kelele. Staki. Nitakuzibua hapa hapa katika kiti chako iko kibovu. Na mimi sijui nini nimekaa nitakupiga. Sawa. Wewe kwanza una ushe wote nilipokuona. Kwanza kauli nzuri wewe una. Na nimekaa naye muda mchache tu nimekuja kuvitambua hivyo vitu vyote. Wewe sio shehe. Wewe unaoibia watu. Sasa iwe ni mwanzo na mwisho. Hata kwa mteja mwingine, kwa muumini. Sio kama mletea bei zako kama hizo. Una ushewe. Shehe gani unatamzuka unajiita shehe wewe? Kwenda zako. Sawa, nenda. Ila najua tu utarudi. Maana matatizo ulionayo hamna kingine yoyote isipokuwa ni hapa. Nani arudi? Ewa mwa unatoa mlango unanuka. Sasa kichomi. Ushuzi kama huo ukukute ukweni. Ndio utakapojua kwamba kaka unazalilika. Eh, kwamba ushuzi ni nini? Au wakwe wana heshima gani? Usiku nyingine usirudie, sawa? Ujala. Najua huo ni uchovu tu, uchovu. Kitu cha moto ulivotia vita? Utumbo umenyoka. Shtuka. Utumbo ulivonyoka ukatoa gesi. Kwa jinsi tulivyokuja kukaa hapa tunaonekana sisi watu wazima. Shuzi ulolitoa mimi mwenyewe mpaka nimecheka. Sio kama nimependa. Ila limetoka kwa full style. Sasa unajua wewe nakuona unaishishi tu, unachukulia chukulia poa baadhi ya mambo. Wewe unajikinga na nini kwani? Kwanza nakumbuka kwanza kauli yako. Unajua umenifundisha vitu vingi sana. Kuwa na roho mbaya. Mimi na kelele kizaga. Alafu napenda kujifunza. Yaani masuala wizard inapenda sana kuwapatikia ili nipate vitu vingi kuvijua. Washanelewa? Mimi na machimbo yangu. Bila mtaalamu wangu. Au ndo mimi nawataka. Mimi ukiniambia sijui masuala ya sijui party sijui nani. Mshee, ustazi, bwana. Ah. Nini? Mfugo we. Ninaujua huu. Sasa kaa vizuri. Hawa na mchezo wa kuambukizana. Sawa. Huyu mganga ambaye unahitaji wewe sasa hivi. Ni mganga kweli au mganga ovyo ovyo? Kwa sababu sitaki mimi na yeye tuje kuvunjana heshima. Tuendelee kuheshimiana. Na mtaalamu wangu professional, ka trendy. Huyo hatari. Huyo mtaalamu anaitwa nani? Nataka kweli mtaalamu. Kwa nini jina lake tu ni kitaje mimi na watu wengine wa tisi? Kwa dia yeye kutakulitaja kwa sababu uwe na mic. Ngoja sete mic. Sete mic. Hello, hello. Mic inasema. Mganga ndete. Wewe ni bingwa. Wewe hata UTI. Magonjwa najua ya zinaa ile gono. Wewe utakuwa ni mganga kweli. Huyo ndio hilo jina tu ulivyotajia. Huyo mganga kweli. Afu tengine. Basi anapatikana wapi huyo mganga? Mganga ndete. Tambele hapo kidogo. Unajua ile mtaa chini hapo bondeni ndao. Bonde lipi? Mabonde yako mawili. Achana. Kuna bonde lipi? Basi sijui kuna bonde lipi kula. Na nani? Mwangito. Ingawa macho. Mtaa pili. Ah, ila Msimbazi. Kibonde. Kuna kibonde. Kishapasha juu kidogo. Mbaya ukiona kama haishi mtu. Kulivulisha. Ah! Katika ile nyumba ambayo ipo pale bondeni kuna kichakachaka fulani. Wewe unajuaje? Ah, lakini sitaki waganga ovyo ovyo. Ah, mimi nakuheshimu. Usije tukakosana ukaja kuniona mimi mbaya. Nahitaji mganga mwenye sifa zake, mganga mwenye kutibia vizuri na kukinga vizuri na mambo mengine, mambo ukiachana masuala ya mchawi na wewe mambo yako yanyoke. Yaani ndio mganga ndio.